Sasa poa, unaitwa nani? Full names ama nickname? Naitwa Jackie ama Jackie Kahwai. So sisi tunaitwa Punguza. I think you've heard about that. Yeah. Tunasaidia my youth kupunguza about irresponsible sexual behavior by using contraceptives and safe methods of having sex. So what do you think about family planning? Family planning iko vizuri, iko sawa. So hata tunafaa tu mobilize our young youths, our wadogo wadogo, wasidhani ni mbaya junior wao wana nini, lakini mimi naweza sana sana naweza insist watumie CD. Unajua CD ina prevent both magonjwa na ball. Yeah. Okay, so ukiulizwa how many sexual partners do you have? Moja. Why? Unajua kuwa na wengi ni by choice, so kuwa na moja pia ni by choice. Okay, so which method of protection do you use? Mnatumia CD ama wewe mwenyewe unatumia anga contraceptives, unakwanga umeji? CD all the way. Nice. So what do you think about liturgy? What do you think about LGBTIQ? Okay, sorry. What do you think about lesbianism, gayism, bisexual and such? Like unacheki sasa, unajua madem wanasema wanaingia like wanakuwa malele kwa sababu watu wako heartbroken, lakini hiyo ni lame excuse of which si kila unajua wanaume wafanani. True. Yeah, so unafuta after mtu wako. Sasa like ulele amwezi saidiana, amtasaidiana mbali. Very true. So okay, since unajua hatuwezi, we can't judge people, it's people's choice, you know? So what do you advise them? Should they use protection ama like what's your message to them? Yeah, the like, lesbians and the gays, the bisexuals and like, all that. Washan to your company, watoke tu. Okay. Yeah, so unapotafute tu mse wako. Sa dem aizi kusatisfy venye boy ata kusatisfy. Yeah. So sisi ni Punguza, unataka kuambia mayouth nini hapa nje? Wapunguze nini? Wapunguze wapunguze raha. Uh-huh. Alafu like sasa unajua kupunguza, mnaweza punguza magonjwa by kutumia CD. Thank you very much. Mesikia, mpunguze magonjwa kutumia CD.